Ndugu kiongozi wa kamati ya uendeshaji ya halmashauri, uongozi wa shule ya msingi Igaru, shule kongwe ambayo ilianzishwa tarehe 1 mwezi wa 7 1976 na wananchi wa kijiji cha Garu, kata ya Endabash, tunakupa pole wewe pamoja na msafara wako kwa safari, na tunawakaribisha hapa shuleni. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa kamati ya uendeshaji ya halmashauri pamoja na wajumbe wote, tarehe 16 mwezi wa 5 shule ilipokea kiasi cha shilingi ₪52,473,460.80 toka serikali kuu kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu na Maji kwa ajili ya utekelezaji wa mradi endelevu wa usambazaji wa maji vijijini na usafi wa mazingira SRWSS. Mradi huu ni wa kulipa kulingana na matokeo EP4R kulingana na vigezo vilivyokubalika kati ya serikali na wafadhili. Utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa kamati ya uendeshaji ya halmashauri pamoja na wajumbe wote, kazi ya ujenzi ilianza kutekelezwa tarehe 15 mwezi wa 6 2024 mara tu baada ya kupokea barua ya utekelezaji ya tarehe 31 mwezi wa 5 2024 ambayo ilitufikia tarehe 4 mwezi wa 6 2024. Katika utekelezaji wa mradi huu, nguvu za wananchi zilitumika. Wananchi walishiriki kuchimba mashimo manne pamoja na kuchimba msingi. Hali ya mradi. Ndugu kiongozi wa kamati ya uendeshaji ya halmashauri, mradi kwa sasa upo hatua ya kufunga mistari ya juu ya lenta kwa upande wa vyoo vya wanafunzi na hatua ya msingi kwa upande wa choo cha walimu, na tunategemea kukabidhi mradi huu tarehe 31 mwezi wa 7. Mpaka mradi kufikia hatua hii, fedha zilizotumika ni ₺48,157,080 tu. Manufaa mradi wa ndugu kiongozi wa kamati ya uendeshaji ya halmashauri pamoja na wajumbe wote, kukamilika kwa mradi huu wa vyoo vya kisasa kutaleta manufaa mengi sana kwa wanafunzi na walimu, ikiwa ni pamoja na kupunguza kwa kiwango kikubwa cha uhaba wa matundu ya vyoo vya wanafunzi uliokuwepo hapa shuleni kwa kipindi kirefu. Pia kukamilika kwa mradi huu kutasaidia kuepusha kutokea kwa magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu na mengineyo. Shukrani. Ndugu kiongozi wa kamati ya uendeshaji ya halmashauri pamoja na wajumbe wote, uongozi wa shule pamoja na kamati ya ujenzi unakushukuru wewe pamoja na msafara wako kuja kutembelea mradi wetu, bila kuwasahau wataalamu wa ujenzi yani wakandarasi kwa kuendelea kutupa ushirikiano na ushauri wa kitaalamu wakati wote tulipowahitaji. Mimi pamoja na timu yangu, kwanza nimpongeze sana mwalimu mkuu wa hii shule. Kwa kweli kazi tumeona, nafikiri wote tumekuwa mashahidi. Tumeona kazi inayofanyika ni kazi nzuri, na fundi pia si yuko wapi? Fundi, tukupongeze, tunaona kazi yako unayoifanya, kazi ni nzuri. Endelea kufanya kazi hivyo hivyo. Halmashauri ya Karatu bado ina miradi mingi, na tunahitaji vijana kama nyie ambao mkiaminiwa kufanya kazi, mfanye kazi kwa weledi na kwa nguvu kama ambavyo unafanya. Kikubwa ni kuhakikisha unafanya kazi hii kwa weledi na kuimaliza kwa wakati. Uimalize kwa wakati na hatimaye uweze kupata kazi sehemu nyingine. Sisi tunakupongeza sana, endelea kufanya kazi hiyo ambayo unaifanya kwa kila wakati. Leo nimetembelea hapa na kama nilivyosema awali, tulipata jumla shilingi ₺52,000 kwa ajili ya ujenzi huu wa matundu, jumla matundu 18 ya choo katika mradi huu wa SWASH. Sisi kama halmashauri ya Karatu tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya, lakini pia kwa mradi huu wa choo katika shule hii ya Karu. Kabla ya kuleta pesa hizi katika hii shule ya Karu, mwalimu mkuu nafikiri atakuwa ni shahidi wa yale ambayo alikuwa anakuja kuniambia kila wakati ofisini kwangu, changamoto kubwa ambayo ilikuwa imepatikana katika shule hii, hasa matundu ya choo kwa wanafunzi wetu, lakini pia kwa walimu pia ambao wanafundisha watoto wetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea hizi ₺52,000. Sisi tunaahidi kwamba hii kazi itakamilika kwa muda ambao umekusudiwa, lakini na matundu haya ya choo yaanze kutumika kwa watoto wetu, lakini pia na kwa walimu wetu, ili waweze kuendelea kutufundishia watoto wetu, lakini pia na watoto wapate elimu bora katika shule hii ya Karu. Asanteni sana.